Sunt vrea lui Acabin. Acabin 4. De Mutuara, în particular, and in general, Tanzania. But now things are going out to see, yes, Dangote is in Tanzania. Initially, we are not sure. But now everybody is knowing that Dangote is in Tanzania. Thank God, I'm happy to witness some of the things that we started. I mean, we are going to start a presentation of this item for our handicapped children who are coming up, the futures of the leaders of Tanzania in future. So we are there to assist, not even only the physical fitness guys, but I mean the challenge was we are there to assist, and we started. Thank God for that. Natambua changamoto kubwa ya vijana wetu ambao wanatafuta ulemavu ambao kwa namna moja au nyingine wanashindwa kutokana na maumbile yao kujumuika na kuweza kuona fursa zingine katika level ya kijamii. Kwa leo tulikuwa na ndugu zetu kama 10 ambao tumewakabidhi wheelchairs kwa ajili ya kuwasaidia kutembea kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine, lakini pia iwape fursa wale wanaowalea pale wanapohitaji kuachua kwenda kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine, isilazimike wao kuwabeba. Naitwa Mohamed Ali Njiti, ni mwenyekiti wa mahusiano baina ya Dangote na wananchi. Kwa kweli leo nimefurahi sana na nimefarijika sana kwa kutendwa au tukio nililolishuhudia machoni kwangu, Dangote kuanza kuwathamini na kuwa support walemavu kwa baiskeli. Nimefurahi Sabakari Huba, mwenyekiti wa kamati ya usimamizi na utendaji kwenye kitengo cha mahusiano. Kwa kweli kwa leo ninayo furaha kubwa sana kwa Dangote kutoa msaada huu kwa baiskeli. Nadhani hizi kamati hazikuanzishwa muda mrefu sana, zimeanzishwa karibuni, na kiwanda kama kiwanda kimeanza kwa muda mrefu, kina miaka kama mitano. Lakini kwa mapitio ya muda mfupi huu baada ya kamati kuanzishwa, tunapita kwenye michakato mingi. Kiwanda sasa kinafanya, kinawajibika kwa wananchi. Shuleni alikuwa anapata shida hizi, yani ya kufika pale shuleni kwa sababu ni mbali kidogo. Kwa hiyo kwa mtoto wake alikuwa hawezi kwenda kama hiyo. Kwa hiyo kwa kupata msaada huu, nashukuru kwanza kwa